Huu ni mradi wa nne, mradi wa barabara unaotekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tumekagua mradi wetu, mradi unaenda vizuri, lakini mapungufu hayakosekani. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza, mkandarasi bado yuko saiti, kazi inaendelea. Mapungufu tuliyoyaona, naomba tu nitoe maagizo kwa mtendaji wangu wa kata ambaye sasa tumefanya naye ziara mwanzo mwisho. Mapungufu tuliyoyaona naye ameyaona, lakini tumwagize aongee na mkandarasi wetu, kwa maana ya kwamba tumeona kuna kreki kubwa, kuna kreki ndogo, kuna mahala msingi umeachia mawe kabisa yameanguka. Kwa tunaomba mkandarasi anapokuwa akiendelea na mradi huu afanye marekebisho ya makosa tuliyoyaona, ili mradi wetu uwanufaishe wananchi. Maana kutokana na masika, tunaenda kwenye masika sasa, barabara sije kaharibika zaidi. Tunaomba mtendaji utufikishie salamu zetu, lakini mkandarasi afanye kwa wakati, lakini kama kuna changamoto zozote atoe taarifa ili tuone sasa tunazitatuaje changamoto zilizopo, ili mradi wetu uende haraka.